Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ala akhi Nasr. Alhamdulillah, tuko katika kisima na mbali 46. Alhamdulillah, hii ni sadaka iliyotolewa kwa niaba ya almarhum Mansuri Ali Al-Shedhani chini ya usimamizi wa AlKhair community. Alhamdulillah rabbil alamin, kisima hiki kipo katika kata ya Ziba. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya wilaya Igunga mkoa ni Tabora. Nashukuru kwa hili huduma imekamilika vizuri na maji yanapatikana kama yanavyoonekana. Alhamdulillah, chota chota maji. Maya sogea tu mama. Na ndo ile. Ndo aina haja tu maji hapo. Basi mwaga mwaga maji chini tuone kama maji hapo. Inshallah tutaomba dua kuombea ambao wametoa sadaka yao, na tuna mama yetu hapa ambaye amekuja kuwakilisha wengine kwa sababu ni muda wa jioni. Na tuna nyumba za wakazi zinavyoonekana. Hapa kuna wakazi wengine upande wa pili. Lakini pia kule kuna wakazi upande mwingine. Alhamdulillah, nashukuru kwa hili. Al-Fatihan, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim. Sogea tu mama. Ya kanabudu ya kanasta'in, hidina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Thumma lam nashrah moja. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa innamal 'usri yusra, innamal 'usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Waendelea kuchota maji Jafari. Kuonesha kama maji yapo ama hayapo. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma asil sawab ma qara'nahu min alquranil azim wa ma halannahu wa ma kabalnahu hadiyatan nazilatan ila ruhi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila marhumina Mansur almarhum Mansuri Ali Al-Shedhani. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir Mansuri Ali Al-Shedhani. Allahumma in kana Mansuri muhsinan fazidi fi ihsaniha fi sanihi, wa in kana musian fatajawaz anhu wa laqihi bi rahmatika al-amna min adhabika. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fi janna. Ya Mwenyezi Mungu, kwa Mansuri Ali Shedhan ni mwema, basi mzidishie katika wema wake huko aliko ya rabbil alamin. Na ikiwa katika maisha yake alitanguliza uvu ya rabbil alamin, basi msamehe kwa ule kila ambacho amekikosea ya rabbil alamin. Tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya rabbil alamin, kwa baraka za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fi janna. Allahumma in kana musina fazidi fi sanihi, wa in kana musian fatajawaz anhu, wa laqihi bi rahmatika al-amna min adhabika, hatta tab'athu ila jannatika, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbul Alamin, kila chotae maji katika kisima chetu ya Rabbul Alamin, jalia fadhila ziwafikie wale ambao wametoa sadaka ya Rabbul Alamin. Kwa niaba ya Mansuri ya Rabbul Alamin, mfikishie fadhila za maji ya Mansuri ya Rabbul Alamin huko aliko ya Rabbul Alamin, rahmatika ya Rahman Rahimin. Kwani hana ziada nyingine ambayo anaweza kaongeza isipokuwa ni ziada ambayo tunamuongezea sisi ya Rabbul Alamin, kama ulivyosema katika kitabu chako kitukufu, kama alivyosema Mtume SAW katika hadithi zake tukufu: idha mata bun adam inqata amaluhu illa min thalathin wa huwa sadaqatun jariya. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii sadaqatun jariya iwe ni sadaqa endelevu, iweze kumfikia Mansuri kwa aliko, aweze kustafidi kwa kila jambo la khairi. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama inavyoonekana hapa la Nasr, maji ni mengi alhamdulillah, yamechotwa yamemwagwa kule na mengine bado yanachota, basi mwaga tu hapo kuonesha kuna maji ya kutosha. Alhamdulillah rabbil alamin, shukrani. Kama tulivyotangulia kusema, sadaka hii imetolewa kwa niaba ya almarhum Mansuri Ali Al-Shedhani chini ya usimamizi wa AlKhair community. Kisima kipo katika kata ya Ziba, ni kisima nambari 46. Shukran, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.